Kwani panti yangu ya white iko wapi? Ama Brayo anaweza kuwa ameiva. Unajua mimi nashangaga na hao mamurio wangu, wakikuja tu wakae kwangu kidogo, shati yangu inapotea. Sasa ona panti yangu, panti yangu ya white, kwanza ya white ameiva, wala hiyo lazima nikikuta na yeye leo na naenda date lazima ifue, hata kanta ivaa ikiwa na maji heri kaukiange kwa mwili. Manze nimebakisha 30 minutes bana na panti yangu ya white, kwani iko aiyeye? Acha nitafute huku bana, acha nitafute. Ama inaweza kuwa walificha kwa dispenser. Acha nione. Inaweza kuwa wapi? Chini ya TV. Acha nione. Ama iko, ah, unajua watu. Kwani ama iko ndani ya mtungi? Hebu niangalie. Ai, panti kwanza ni ya white. Ya white. Nashuku Brayo. Brayo acha niende kwake saa hii. Nashuku ako nayo. Panti yangu ya white lazima ifue niende date saa hii. Acha nimkute.